kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini. Ebana Brown, mambo vipi? Kama kawa. Kama kazi? Shwari kabisa. Ebana, imekuwa kinyamwezi sana kwa wasanii kupeana support kama wewe unavyokuja kumpa mwanao Mnyaga hapa mzee. Yeah baba, kama kawaida. Unajua mwanetu. Mwaliko alikoaje kwanza? Ah, mara kwanza alivoniambia nilihisi kama anatania, lakini kuanzia mwanzo nilishakuwa nimeonyesha kama niko tayari kuja. Kwa hiyo hivyo nimejisikia raha kuwepo. Wasanii wenye itikadi kama za kina Brown Punch bana, mpaka kuwapata kuwaita kwenye tukio lako ni kitu ambacho kikubwa sana. Hivi unahisi umemheshimu vipi ndugu yetu mpaka umeamua kuapia hapa leo? Nimemheshimu sana kwa sababu yeye ananiheshimu sana. Ndio maana nimekuja, ni mtu ambaye toka first time naanza muziki wangu, safari yangu ya muziki kuanzia anatoa wimbo wangu wa kwanza, ni mtu ambaye yuko na mimi mpaka leo. Kwao nimeacha shughuli zangu nimekuja kwa ajili yake. Ni mtu mkubwa sana kwangu. Unahisi Mnyaga alikuwa na kwa mawapi mpaka akachelewa kufanya kitu kama hichi? Mimi nafikiri ni muda tu. Hajakwama sehemu yote, muda ndio muda wake sahihi sasa hivi kufanya. Ndio ameamua kufanya sasa hivi. Hajakwama sehemu. Hivyo tutegemee collab kati ya wewe na Mnyaga au? Ya yeah, ngoma zipo kibao, tushafanya ngoma kibao. Kama ngapi? Nyingi sana, yani nyingi. Nafikiri ana process ya kutoa EP yake, akitoa EP mtasikia basi ya ngoma nipo nimehusika ndani ya ngoma. Bana Brown Punch big time mzee. Shukrani. Appreciate sana mwanangu. Baridi baba. Poa poa mzee. Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.